down in the comment section. Wanasema KSH ni bombo. Kuna zangu naona hapo ni 7000, zilikuwa zaidi nikaweza withdraw 32000 na nitaonyesha hiyo message, na bado nilikuwa withdraw zingine 64000 on Friday. Nitaonyesha hizo message zote hapo hivyo ili muweze kuona ni kitu real. So nitaweza withdraw hizi pesa hapa hivi ili wale wase wanasema mimi ni scammer waone ni kitu real hapa hivi. Hii ni website ya Pakakumi na ni kitu inaendelea saa hii. Naweza refresh hapo hivyo unaona zinarudi tu 7000. So nataka withdraw 7000. Nitaweza kuzipokea zikiwa 6793. Hizi ndizo nitakuwa nikipokea pale after zimekatwa tax. So nikiguza tu hivi withdraw button hapa hivi, hiyo nikiguza hapo withdraw, utaweza kuona hizo pesa zikiingia kwa M-Pesa yangu hapo juu. Hizo zimeingia hapo. Acha ni zoom. Hizo zimeingia hapo 6000. Acha niende kwa M-Pesa hapa hivi. Acha niguze hapa kwa M-Pesa. Ndio hiyo M-Pesa hapo hivyo. Nifungue. Napata na hapo. Just now hii message imeingia saa hii. Zimeingia 6793 na nitaweza kuifungua zaidi ili uweze kuona. Hiyo ni message ya M-Pesa imeingia hapa hivi. Hii imeingia hapa, hii ya mwisho hapa chini hii. Inasema aje? Confirmed you have received 6793 from Pakakumi just now. Hii imeingia saa hii. Hii ni yenye nimewithdraw saa hii. Na unaweza kuona masaa ni saa 7 usiku. 7:103 AM. Hii ni saa 7 usiku. Mimi nilikuwa na bet hiyo gedha. Alafu hapa hivi unaweza kuona hapa hivi nilikuwa nimetoa zingine saa 4 za usiku hapa. Hizi ni zenye nilikuwa nimewithdraw. Inasema confirmed you have received 32500 from Pakakumi. Hiyo code hapo hivyo. Hapa hivi unaweza ona hapa hivi kulikuwa Friday saa 3 usiku hapa. Na inasema aje? Confirmed you have received 64000 from Pakakumi. Na balance yangu ukaweza kuziona hapa hivyo. Hi guys, this is Born Set Boy and welcome back to my YouTube channel. Na leo ni siku nyingine noma sana. By the way nimetuliza hapa kijani leo. Ningependa kuonyesha how I make my life so simple, how I hack life. Kwa sababu mimi ni Set Boy. Mimi ni Set Boy by the way. Wale wase hawajui mimi ni Set Boy. Nataka niwaonyeshe venye mtakuwa mnaishi kama Set Boy. Life itakuwa rahisi. Hutakuwa una work hard, utakuwa una work smart. I will teach you how to work smart, okay? So nitakuwa nikuwafunza kwa hii video, nitakuwa nikuwafunza venye unaweza cheza Pakakumi kila siku na uweze kuwa ukipata profit mzuri sana kama venye mimi nitakuwa nikifanya. So nitakuwa nikuwafungulia account yangu hapa ili muweze kuona ni kitu real na ni kitu inafanyika. Kwa mfano hapa hivi ukiangalia kwa hii Pakakumi, this is my account Bontegadu, na unaweza ona balance yangu hapa hivi ni 7000. Hizi ni zenye nilikuwa nacheza saa hizi, nimekula saa hii. So nitakuwa nikuwaonyesha venye unaweza kula kila siku at least 5000 na you can call it a day for a part-time job. So hii ni part-time job yangu, niko na main hustle. So nitakuwa nikuonyesha how I do my part-time job here step by step. So nitaingia kwa hii simu yangu hapa hivi ili tuweze kuona, niweze kuwakonfirmia ni kitu inafanyika, niwafunze kucheza hiyo game, nionyeshe ile trick natumianga ili tuweze kusonga pamoja. So make sure umewatch hii video to the end ili uweze kujua hiyo ujuzi na hiyo tactic natumianga ili niweze kukula hizo pesa zote. So nitakuwa nikuonyesha 10 different website na hii ndio ya kwanza maze. So make sure ukiwatch hii video kama itakusaidia umesubscribe ili uone my next video. Maze, I'm doing this for free. Hakuna kitu naitisha mtu ama nini. So you can show me your love by only subscribing to this YouTube channel and following me on TikTok. Pale kwa Facebook bado unaweza comment na ulike video zangu ili tuweze kusonga pamoja. So unaweza tumia hiyo link iko hapo, nimepin hapo kwa comment ya kwanza pale kwa YouTube. So make sure umeingia kwa YouTube yangu kama unataka hii link. Ile comment ya kwanza utapata hiyo link hapo. So make sure umeregister using hiyo link iko hapo chini kwa sababu hiyo ndio mambo yote. Ukiingia direct mazee utashangaa bona kila wakati unakuliwa na Set Boy alisema ati Pakakumi ndio itaweza kukuokolea kwa maisha mazee. So make sure umeingia na hiyo link kwa sababu hiyo link ni link nimenunua pesa mingi sana. Ni link imekrakiwa, imehakiwa. So ukiweza kuingia na hiyo link pale kwa system, computer haitakuwa inaku-identify. Kumbuka hii program ni computerized. Hii ni kitu imefanywa programming, imekodiwa in such that huwezi kula
itakuwa ina make profit all through, lakini unaweza kuwa ukiingia hapo katikati na unaweza pita na hizo profit zako, kwa sababu itakuwa ikifanyia wale wase wana bet hesabu, lakini wewe ukiingia na hiyo link utakuwa umeingilia backdoor na utakuwa kama hot hacker pale, utakuwa computer itakuwa inakuidentify ukicheza pale, so itakuwa rahisi sana kukula na utaweza kuchomoka na pesa mingi sana. Kwa mfano saa hizi hapa hivi hii link nilinunua almost 50,000 na imeweza kunirudishia hizo pesa zote, kwa sababu hadi saa hii ukiangalia hapa hivi hii ni website ya Pakakumi, unaona balance yangu ni 7,000. Hizo ni zenye nimeweza kukula saa hii, bado nitaonyesha zenye nimewithdraw pale kwa messages zangu za M-Pesa ili muweze kuona ni kitu inafanyika. Bado tutaweza kuwithdraw hizi pesa hapa hivi na muone zikiingia kwa simu yangu kwa M-Pesa hapo hapo. Kwa hivyo wale wase wanasema mimi ni scammer mazee, mazee tafuteni kitu kingine ya kusema. So ukiguza hiyo link itakuleta direct hadi kwa hii website ya Pakakumi hapa hivi. Hii ni website real na nimeweza kurefresh ili uweze kuona ni kitu real. So ile kitu ya kwanza utafanya, utaguza hapa hivi register hapa, register, na itakuletea hii page hapa. Make sure umeweka namba yako ya simu hapa na ni M-Pesa. Hii ndio utakuwa ukiwithdraw nayo pesa hapa hivi, hii ndio utakuwa ukideposit nayo pesa. So weka namba yako hapo hivyo ya M-Pesa yenye utakuwa ukideposit na ukiwithdraw nayo pesa. Alafu hapa hivi utaweka username, unaweza weka jina yako ama jina yoyote pale, na make sure umemix na numbers ndio iweze kukubalika. Alafu hapa hivi utakuja uweke password, your favorite password hapa hivi yenye hutaweza kusahau. Lakini juu mimi nilikuwa ukishamaliza hivyo utaguza tu join Pakakumi hapo na itaweza kukupeleka hadi kwa hiyo account. Sasa na wewe utakuwa na account ya Pakakumi. So kwa sababu mimi nilikuwa nisha register, ile kitu nitafanya nitaguza tu login hapa hivi na nikuje hapa hivi niweke namba yangu ya simu hapo na password na ni login hapo hivyo. Na nikilogin itaweza kuniletea kwa account yangu direct, na unaona balance yangu hapa hivi ilikuwa imebaki 7,000, lakini wewe ukiregister juu huja deposit anything na hujacheza, yako itakuwa zero. So you have to deposit at least 50 bob ili uweze kucheza nayo. Unaweza bet na 10 hapo nitakuonyesha venye utagrow kutoka 50 bob hadi 10,000. So ukisha deposit your 50 bob hapa hivyo ita reflect hapa. Zangu unaona hapo ni 7,000, zilikuwa zaidi nikaweza kuwithdraw 32,000. Nitaonyesha hiyo message, na bado nilikuwa nimewithdraw zingine 64,000 on Friday. Nitaonyesha hizo message zote hapo hivyo ili muweze kuona ni kitu real. So nitaweza kuwithdraw hizi pesa hapa hivi ili wale wase wanasema mimi ni scammer waone ni kitu real hapa hivi. Hii ni website ya Pakakumi na ni kitu inaendelea saa hii. Naweza refresh hapo hivyo, unaona zinarudi 27,000. So withdraw hizi pesa ni rahisi sana. So acha kwanza ni withdraw ili muone ni kitu real, alafu niwaonyesha sasa venye kubet na venye utagrow kutoka 50 bob hadi to 10,000. Every day utakuwa ukipata 10,000. So ukitaka withdraw hizi pesa hapa hivi, hii button hapa hivi ya withdraw hapa, hii hapa. Acha ni refresh ili muweze kuona ni kitu real. Nime refresh, bado zimebaki 7,000. So guza hii button hapa imeandikwa with deposit hapo. Yeah, deposit. Na ukiona kwa hii deposit hapa hivi, hii ya pili ni withdraw hapa hivi, hii hapa. So ile kitu nitafanya nitaguza hapo withdraw. Na hapa hivi itakwambia uweke ile amount unataka kuwithdraw hapa. Nataka kuwithdraw 7,000. Nirudi nyuma hapo hivyo. So nataka kuwithdraw 7,000. Nitaweza kuzipokea zikiwa 6,793. Hizi ndizo nitakuwa nikipokea pale after zimekatwa tax. 6,793.54. So nikiguza tu hii withdraw button hapa hivi, hiyo nikiguza hapo withdraw, utaweza kuona hizo pesa zikiingia kwa M-Pesa yangu hapo juu. Hizo zimeingia hapo. Acha ni zoom. Hizo zimeingia hapo 6,000. Acha niende kwa M-Pesa hapa hivi. Acha niguze hapa kwa M-Pesa. Ndio hiyo M-Pesa hapo hivyo. Nifungue. Napata na hapo. Just now hii message imeingia saa hii. Zimeingia 6,793. Na nitaweza kuifungua zaidi ili uweze kuona. Hiyo ni message ya M-Pesa imeingia hapa hivi. Hii imeingia hapa, hii ya mwisho hapa chini hii. Inasema aje? Confirmed you have received 6,793 from Pakakumi just now. Hii imeingia saa hii. Hii ni yenye nimewithdraw saa hii. Na unaweza kuona masaa ni saa 7 usiku. 7:103 AM. Hii ni saa 7 usiku. Mimi nilikuwa na bet hiyo gidhaa.
Alafu hapa hivi unaweza kuona hapa hivi nilikuwa nimetoa zingine saa 4 za usiku hapa. Hizi ni zenye nilikuwa nime withdraw. Inasema confirmed you have received 32,500 from Pakakumi. Hiyo code hapo hivyo. Hiyo ni code ya M-Pesa hapo. Na unaweza kuona hapa hivi nime win 6,000. Hizi ni za nime withdraw saa hii hapa, na balance yangu unaweza kuona hapa hivi ni 39,673. So after nime withdraw hizi pesa hapa hivi unaweza kuona balance yangu imekuja hapo hivyo, na hii si ati ni kitu ya scam ama nini. Hii ni kitu real na ni kitu imefanyika saa hii mkiona. So wale wanasema mimi ni hacker ama mimi ni scam mazee, shame on you guys wenye wanakuwa wakisema hivyo. Hizi ni vitu real zimekuwa zikifanyika 1 minute ago, hizo pesa zimeweza kuingia hapo hivyo. So hii ni kitu real na ni kitu inafanyika. Mnaweza kuona nilikuwa nime withdraw zingine hapa 32,000 hapa, na ukaona balance yangu hapo, na nitaonyesha message yangu ya Friday. Acha tuende kwa message ya Friday hapa. Friday bado niliweza withdraw pesa zingine hapa hivi. Friday niliweza withdraw pesa zingine 64,000 hapa. Acha tuone hiyo message ya Friday hapo. Message ya Friday, message za uko ni Saturday. Message za Friday ziko wapi? Ndio hii hapa. Inasema confirmed. Hapa hivi unaweza ona hapa hivi kulikuwa Friday saa 3 usiku hapa. Na inasema aje? Confirmed you have received 64,000 from Pakakumi. Na balance yangu ukaweza kuziona hapa hivyo. Kwa hivyo wenye wanasema hii ni scam mazee, hii ni kitu real na ni kitu nafanyanga kila siku. Hii ni kitu na confirmia hapa hivi ili muweze kuona ni vitu za ukweli. So hizo ni message nimekuwa nikiwaonyesha hapo hivyo, za hiyo ni ya Friday, na leo ni Monday. Leo ni Monday hapa hivi. Leo kulikuwa Monday, na unaweza kuona hizo ni siku tatu nimekuwa nikikula pesa mingi sana. So hii ni kitu inafanyika na ni kitu real, na nitakuwa nikuonyesha kila siku ili muweze kuelewa. Na ukipata kama uko na swali unaweza ni inbox hapo hivyo ama ucomment hapo na nitaweza kukujibu. So ukiingia kwa hii website hapa hivi, make sure deposit at least 50 bob. Hapa hivi utaguza deposit, na ukiguza deposit make sure umedeposit at least 50 shillings hapo hivyo. So zangu unaweza kuona hapo ni 34 shillings zenye zimebaki after nime withdraw. So kutoka hapo hivyo sasa hivi hapa hivi nitakuwa nikuonyesha hapa. Utakuwa ukiweka zile pesa unataka kubet nazo. Unaweza bet na 1000, unaweza bet na 10 bob, lakini acha tuanzie na 10 bob ili kwanza usome hii game venye inaenda. Unaweza bet na 10 bob ya kuanzia. Hapa hivi unaweza weka auto cash out. Hapa hivi unaweza weka any amount. Ikifika hiyo digit inajicash out hapa hivi venye inapanda. Ikifika hapo inajitoa zile pesa utakuwa umekula. So hapa hivi unaweza set uweke 200 ama 2 ama 1000. Unaweza set even higher. Alafu hapa hivi, so hapa hivi sasa ndio kuna maneno hapa. Ukitaka kukula hii game sasa, wewe utakuwa unakuja unaangalia hapa history. Hapa chini hapa chini hapa kwa bet utapandisha juu hivyo, na utaweza kuona hapa hivi kuna chat, kuna history na kuna players. Hawa ni wale players wanacheza. Make sure ukicheza kama unataka kukula pesa, make sure ukicheza hapa kumeandikwa playing hapa hivi. Playing hawa wanajihesabu hapa. Make sure wako almost 800 700 wanachezea hapo, ili muweze kuwa ndio mcheze mkiwa wasee wengi pale sana. Lakini mkicheza mkiwa wachache hivi, unaona venye watu wanakuliwa hapo. Mkiwa wachache watu watakuliwa haraka. So make sure ile time nzuri ya kubet ni ile time kuna watu wengi wana bet. Na sana sana inakuanga ni saa 3 za usiku, saa 3:30 hadi saa 5 za usiku, saa 6 huko. Hiyo gedha kuna kuanga na almost wasee wengi sana wana bet. So make sure una bet hiyo gedha, na masaa zingine za saa 7 hapo na saa 2 asubuhi, saa 2 hadi saa 3. So ukiingia kwa hii site hiyo gedha utapata hapa hivi playing. Hapa hivi kumeandikwa playing, watakuwa almost 700 kwenda juu. Hiyo ndio itakuwa sasa gedha mzuri ya kubet. Alafu hapa hivi ukikuja hapa kwa history, make sure umeangalia history before bet. Uone kama hivyo sasa. Hapo hivyo ningebet lakini ishaanza. Hapo hivyo sasa unaona history hapa ni venye imeenda ikibust.
Unaona hiyo imebastia 1.6, hiyo ilikuwa ya pili ilikuwa imebastia hapo 5, 1.7, 1.0. So ukikuja hapa hivi unaweza angalia hapa hivi kwa history na make sure zikiangukia 1 kama 4, possibility ya tano kuenda juu inakuanga high sana. So ukimake sure zimeanguka zikifuatana 4 ama 3. Kwa mfano hapa hivi unaona hii ilikuwa imeangukia 3. Kwa mfano acha ni bet hiyo na 10 bob. Sasa nimebet hiyo na hapa hivi unaona kumeandikwa cash out. So pesa zako zinaenda zikiongezeka hapa, the more inaenda ikipanda huko juu. Ni hii odd inapanda hapa hivi times zile pesa umewekelea. Balance yangu ilikuwa 34 bob, sasa nimetoa ikiwa 20. Sasa balance yangu hapa hivi unaweza kuona ni 45 shillings. Nimeweza kukula zile pesa nilikuwa nimewekelea times nimetoa ikiwa 2.09 times zile pesa nilikuwa nimewekelea. Nilikuwa nimewekelea 10. Hapa balance yangu ilikuwa 34 bob, sasa hii ni 45 shillings. So nimeweza kukula 11 bob, at least 11 bob, nimekula 11 bob. So ukikuja hapa kwa prayers unaona wale wase walikuwa wamebeta hapa hivi. Huyu alikuwa amewekelea 3000 hapa, amekula 24000. Huyu alikuwa amewekelea dhao, amekula dhao 6. Bado kuna wase walikuwa wamewekelea na 10 na 20 na 100, bado hawajaidhuru kwa hiyo kitu bado inaenda ikipanda. Sasa pesa zao zina multiply na hii namba inajihesabu hapa juu. Imebasi kama hawajatoa mwenye alikuwa amebet na mimi amekula 2000. So bado hiyo naweza bet hapo hivyo. Nimebet na 10 bob ili tuweze kuona kama nitaweza kukula. So nimebet na unaona bado inaenda ikipanda juu, pesa zangu zinajihesabu hapo. So unaweza toa at any point. Ikibust kama hujatoa ati kama venye umeona hapo hivyo nimeweza kukuliwa. Ikibust kama hujatoa umekuliwa pesa. So make sure umetoa ikifika 2, sana sana ikifika 2 ama 3.4 hapo hivyo ndio uweze kuelewa. So make sure umeendelea ukitoa hivyo ndio uweze kuelewa venye inaenda. So venye nimeelezea hii odd venye inapanda huko juu, pesa zako zinaenda zikimultipliwa na hii namba iko hapa. So make sure umebet wisely na umeweza kucheza vizuri. So nitakuwa nikiwapea hiyo tactic hapo hivyo venye kama venye nimwambia. Make sure hapa hivi umebet ikiwa players wako at least 7000. So wakiwa 7000 alafu hapa hivi wase wakuja wa cash out hao wote, wa cash out. Wakikash out wote, sasa wewe utakuwa unacheza na kompyuta peke yako. Na kompyuta haitakuwa inakuidentify. So make sure ukiona hao wase wote wametoa na hujatoa, usitoe, ugoje ifike 200. Itakuwa guaranteed lazima itafika 200. Juu kompyuta sasa ina sense kila mtu ashatoa. Juu hiyo link nimekupea. Wase wote wakitoa pesa zao, wakikash out hapa. Na kama venye unaona msisi akikash out inakuja green. Hao wote ukiona wamekash out imekuja green hii yote hapa hivi hadi huku juu. Ujue wote wametoa, wewe usiguze pesa zako. Hao wote wakitoa inaenda ikikuja green hivyo unaona. Ikibasi inakuja red. So make sure hao wase wote ukiona hawatoi. Hiyo githaa nimekwambia ya kubet. Ukiona hawatoi usitoe pesa yako, ugoje ifike 200. Na ikifika 200, kama ulikuwa umewekelea 10 bob utakula 2000. Kama ulikuwa umewekelea 100 ni 100 times 200. Hiyo ni 20000. Kama ulikuwa umewekelea 1000 ni 1000 times 200. Hiyo ni 200,000. Kwa hivyo hiyo game ni rahisi kucheza hivyo na nimefunza wasee wengi sana. Kuna wasee bado wanaendelea kukula pesa kila siku, wanakula almost 5000 na ni kitu possible sana. So make sure umejaribu na ukipata ni kitu unafaulu, make sure umecomment hapo hivyo na useme City Boy umenisaidia sana, na usubscribe na make sure umelike video zangu zote ili tuweze kusonga pamoja. Bado ukipata bado si favorite kwako, unaweza make sure umesubscribe ndio uone hiyo ingine, pengine itakuwa favorable kwako. Niliwa promise tutatengeneza 10 different website ili niweze kuelezea venye unaweza kuwa ukipata pesa ukiwa pale kwa nyumba bila kuenda kazini ukitumia simu yako. So hizi ni vitu nimekuwa nikifanya na hizi ni side hustle zangu na hizi ni vitu nafanyanga kila siku. Thank you so much for watching those videos. I think by now mazee tutaweza kugrow pamoja na utasubscribe, utalike na utacomment ili tuweze kusonga pamoja. Asante sana.